Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ĩthiĩte na mbere kũhungura njera itiganĩte na kumbũrania ndeto cikĩmako, gĩthomo na ũguũrio wa maũndũ maingĩ, itanya rĩrĩ gũthomithia, kwagĩrithia na gũteithia. Umuthi Tabarĩra njera-inĩ nene ya arume ya Nyeri. Mimi jina langu naitwa Daudi Luwar, natoka sehemu za Samburu. Sura 10 ndimeshikwa na mimi mwenyewe mwenyeji ya Marala iko na ishe sehemu za Milimani. Na ona Tabarĩra igethaga oho aya onao no methanaga na Tabarĩra. Yani meamua sasa ngasema sana ngakasumbuka sana kutafuta kibe. Nimetafuta sana mtu anaitwa kibe. Ningaona kwa TV kibe kuwojiwoji wafunga. Na ngaambia maofisa ya Angereza ya Nyahururu, nataka kuoni mwanaisha mtu anaitwa kibe. Iko maelezo nataka kueleza. Kwa vile sasa mimi nimekuja, Mungu naye ni mema na Mungu ni mzuri na Mungu anajua vile anaendesha. Wao wamekuja, tumeonana na wewe. Sasa ndio nitakuelezea kizuri bila hii kesi tatu mimi iko naye bila diko. Mudhuri huyo niwe toraraniria nake umuthi. Ndio nimesema mimi sasa baada kufungwa nimefungwa sura 10 ingapeka yenyeo naifasha. Naifasha mmepelekwa sura 10 mwezi wa 7 tarehe 7. Imekaa huko naifasha mtaatini yas. Tatini yas ingatolewa ngapelekwa Nyahururu. Tarehe 7 mwezi wa 7 ingakaa mahakama moja Nyahururu. Baada sasa ingaletwa tarehe 4 mwezi wa 10 ingaletwa King'ong'o. Ndio sasa mimi wako hapa King'ong'o. Mudhuri huyo ndarĩ na mũthenya wa kuma njera no hena mĩaka agũthĩte njera. Mĩaka 14 years sasa kwa hii. Nani sina mbele au nyuma. Bado angali mimi kwa maisha ingerezani. Kwa nini? Angali mbe bado mimi nangojea matokeo wa performance kama atanibashilia rais kama tatoa amnesty. Kwa maana mwambie ngojea. Petition nimejaribu kujaza, ngambia wachane petition, ngojea hapa umasi ndio aende nyumbani. Leo igua deto ehaha wetigere thirikari. Uyu arutaga wira thirikari-ine ena mayo na leo emokoine ma thirikari atare na mayo. Silimu 1983 mwezi wa 3 tarehe 3 siku ya Jumaa. Nilikuwa nafanya kazi ya environment and kazi ya forest Kenya services. Nimeajiriwa 1979 serikali ya Moi. Ngakaa serikali ya Moi, ngakaa serikali ya Kibaki. Sasa ngaenda retire mwezi wa 2008. Ngaenda retire. Nikapata haki yangu. Ngadai serikali akanipatia haki yangu ile niendeleshe na watoto yangu. Mugaru na arĩa angĩ uiguaga marehetwo njera nĩ andũ angĩ. Uyu arehetwo njera ni mundu wa hakuhi muno nake. Kunileta hapa ilikuwa tumesumbuka sana kama yani bibi yangu ya pili. Bibi kubwa iko na bibi iko bibi ndogo hiyo Msomali. Sasa mnyokuleta ni hapa Msomali ndiye alileta hapa. Kwa juu ya mali yangu nataka kunyokoa mali yangu. Hakuna kitu kingine. Tumekaa sana na yeye kusumbuana sana. Mara natoroka naenda kuwao na kurudisha. Mara natoroka kwao na kurudisha. Angali hata majirani wale ambao tunakaa naye machambani tupangana. Animwambie mimi wachana hivyo mimi mama. Hii mama dakika mwisho tutapatiwa shida. Kwa maana tumeona mkondo yake bila naenda ya shida tu. Atakuwa yake shida hii mama. Nikamwambia ukosi wacha mama hii bibi yangu kwa maana amenisalia watoto. Hakuna bila nitawachia yeye. Wacha tuendeshe naye. Paka dakika mwisho na angali mimi ndio bwana yake. Hakuna bwana mwingine ambao ataenda kupeleka watoto aende kadishe mimi. Kilicho mbao wananiletea hapa ni yeye mwenyewe ndiye ameniletea hapa kuchikicha mtoto hadi kwa kwamba mimi nalala na mtoto yake. Mtu wako na bila mtu atalala na mtoto yake. Asiwa sisi kama Samburu au Waturkana au makabila mengine kama Rendile au Borana, hakuna wakati mtu atalala na mtoto yake. Hii ilikuwa plan ya wasasi yake na yeye. Yeye akakuongozwa ambao huyu jamaa weka ndani tuchukue mali. Sababu nilipata shilingi milioni moja ambao napada angalia hata ingine pension ijapata paka leo hii.
araita maithori ndeto ĩno yarika mũno mũkũnjĩ mĩtomĩmi ndarĩa njera mara mbimbi naumia napenda ũtoto wangu sana mĩ napenda ũtoto mara mũkĩcikia mĩadivo ũgĩhũgakwa gĩtumba uzeendewi na mĩ naomba mũtoto wangu akũija kũnyiwona kwa jela ya kiwango mimi kwa hapa ijafanya makosa mtu yote ijeiba kitu ya mtu akorokota imanamge watoto hiyo anachikisha miadipo sasa watoto wangu umetonyeka mechukuliwa na wasomali wengine ingine iko Isiolo ingine iko Marala ingine iko Marsabit wathire ate ya mudhuri sana ambao amesema mimi nalala na mtoto yake na mtoto yangu mwenyewe hii mtoto alikuwa na mtoto wa class 1 akaona wivu bahadi sababu mimi kuna bibi nyingine akaona wivu akwamba huyu akikana hii mwanamke na yamepata mali hakuna njia nyingine je ya kuweka hiyo hii mtoto akila kila swana hakuna kitu chochote najua juzi tarehe mosi wa 5 tarehe 6 watoto alisahau mimi kabisa kwamba baba alikufanga jela watu wanapelekea habari ya kwamba baba yenu alikufa jela ana habari tangu mmefungwa hajai kupata mawasiliano na mimi. Fukua maka huu ndio alipata mawasiliano na mimi. Watoto wangu wakati mmewacha watoto kiwa ndogondoko, mwingine maka 6, mwingine maka 7, mwingine maka 12, wewe sasa umeleta mimi hapa. Nilipatilia na simu kwa jirani huko Maralal, akapatiana kwa ndani wa Somalia, paka akabatiwa huko wengine kwa Mandela, wengine wawili iko Isiolo. Sasa hii msiana ambao unashikishwa hadi hapo hii iko Isiolo. Hata jana ameongea naye juzi kutoka hapa kwa welfare. Akaambia baba utakuja nini? Hii mtoto wangu kwamba anaitwa Sara. Daudi. Sara Daudi. Naambia yeye mimi iko ndani ya gereza. Angali mimi ndatoka. Arauga indo ciake nicio ciakinyiritwo. Jaji nimpunga kulingana mahitaji ya daktari. Daktari ana hakika kwamba mimi nimefanya makosa. Au hii mtu amefanya makosa. Angalia daktari yeye mwenyewe aliongwa. Madaktari sasa anaongwa. Ukiangalia percent 90% ya watu iko jela ya Jamhuri ya Kenya innocent case. Innocent. Wachache wamefanya makosa kwa ujinga hawa. Lakini kwa wengi imechikicho hadi kwa juu ya mali yao. Shamba, bloti, pengine mtu wako na magari, ambao mtu mtajiri, sasa anachikicho hiyo hadi po. Hakuwa hiyo kwa ndani. Hakuweza kupata mali yangu sababu mali yangu iko ndani ya serikali, mkono ya serikali. Angeweza, hakuna njia ya kupotelea. Dokumenti zote mimi iko naye. Angeweza kufuatilia sababu hakuna bila atafuatilia kwa ile shamba alikuwa anakaa wa vijana mama kubwa akamwambia aenda. Kwa maana mmefungwa baba yetu kwa njia ambayo haifai, wewe enda. Akaenda na watoto. Hadi sasa hivi watoto ndio nakaa kwa shamba yangu hadi sasa hivi. Aliwakilia kesi rais wasasi wake, madada zake, mandugu zake na mamjomba zake ndio amesema wakee hii mtu refi ndio aingie jela, ndio kesi rais ishike ishike. Kwa maana kesi nyingine hataweza. Hii kesi ndio rais ndio hiyo ambayo natumika ni hii. Arauga zayo wake ukuonekana ona mweke wa kuma jera. Maisha jala mimi nakaa mzuri. Nakaa mzuri. Angali hii watoto mimi ndio mimi nafikiria. Maisha kwangu ndio mimi nafikiria. Kwa ndani ya Mangereza bila tunakaa maofisa maofisa hawa mimi sina tachichi ni hawa. Tunakaa kama manduku ndani ya Mangerezani kutoka Naivasha, Nyahururu hadi sasa hivi Mkongongo. Hawa ndio manduku. Sina disturbance yote na hawa. Au faili yangu ijaribu. Au waranti yangu jaribu. Angali waranti yangu ipado angali kumzuri, bado angali sukule mnyosu Mungu atakubalia mimi nitoka katika Ngerezani. Kuachiliwa ninangojea pharmacy ile information nimepatiwa na pharmacy angojea hawa ndio sasa uende nyumbani. Mfanyaka za serikali mzuri au kuna mambo yote mimi kwa ndani ya serikali kwa ofisa ya serikali. Nimefanya paka tu ofisa anafurahia. Hadi sasa hivi ni kutoka kwa nje, wananchi bado angalia watanipokea. Kwa mmoja marafiki yangu wote bado wanapokelea.
ambao hata wanajua kwamba hii kesi ya mfunga tunaongeanga na hawa wa pharmacy kwa welfare. Hii kesi yako kaa ndani ngerezani ujue siku kwa mwisho utatoka, ujue je kesi ni ya uongo. Ambao sisi tumechunguza hii kesi ni ya uongo, mali yako ndio imekuwa ndani ya jela. Ararekereria na mahoya tugitigana. Nimesema kwa Uislamu a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim. Ee Mola wangu, hakuna mtakao mwingine mafidiwa pokuwa ni wewe unafidiwa katika dunia nzima. Wewe ndio Mola. Wewe ndio unajua kila kitu. Unitoa katika jela ni ile niende katika shiriki na watoto wangu inshallah. Nidhini watafarela ya jera inishito no omenye oyu ali afidha wa Kenya Forest Service. Nikuwa rutawira ali afidha wa metito kukufrorine. Akirute rawira zirikari, aligereria na zirikari. Zene kuwa nagwa maodo.